Asante sana media. Haya, mimi nataka kusema hivi. Kutoka Sindi Independent, tukuje tupate uhuru. Kuna hii mchezo tunachezwanga nayo. Serikali za ile inachukua uongozi na imechukua na mkono wa kando. Kuna wale watu wanachezewanga akili. Sana sana wale watu wanachezewanga akili ni wale machemeji wetu kutoka Nyanza. Ngoja kwanza tu niongee. So wakishachukua wanaingiza Raila kwa mkono, wanamweka kwa bedroom, wanaongea na yeye, then wakitoka ukienda Nyanza unapata kuna wale wachache wanaingia kuanza kushangilia. So kianza kushangilia hivyo. Vile walikuwa wanashangilia hivyo. Analetewa paka samaki, anaweka huko pale kwa gari juu. Then wajaliwa wanafurahia, wenye walikuwa wanafurahia wanafurahia. Na bado kuna wale watu wanaumia. Then kuna ule kiongozi mwenye atakuja kama president mwingine. Atafanya the same. Tena atoka aende Kisumu. Na wanajuanga vizuri wakifanya makosa, wanaendaga Kisumu. Waendage Migori. Wanaendaga tu Kisumu peke yake. Wanajua Kisumu, kuna wale watu vichwa maji. Tena tuseme ukweli. Raila anachezanga hao watu akili, hao watu wa Kisumu. Kila president anaendanga wapi? Mbona jai enda Migori? Migori mahali watu wanaandamana kwa kitoko wa kimoto. Alienda Migori kwa nani? Kama si Homa Bay, kama si Homa Bay. Wanaojeni kukutelea huyu mzee. Huyu mzee ndiye amepoteza inji. Mwambie ukweli. Heri tuongee ukweli kuliko kuficha. Tukikuja kwa vijana, bila Dennis amesema hapa, vijana inafaa tuanzie hapo kwa bunge. Tukipanda juu. Lakini unapata kwa vijana, tunaanzia kwa mzee, mpaka unapata chairman, anakuwa, sijui youth leader anakuwa sijui ni nani, brother Oburu Odinga. Na mbabu wina kapa, na Oburu Odinga, yendo kijana. Alafu mtaki tuongea hapa ukweli. Tangulini, hapa Jakarani tutapata kiongozi. Kama Raila mwenye anachukua brother yake, mwenye ni mzee, hata mwenye unafaa uite kuka. Vitu zingine tuongee ukweli bwana, hakuna ama kitu ya tunadanganyana hapa. Tuseme tu ukweli. Kama youth leader ni Oburu Odinga, na wewe kijana utafanya kazi gani? Tena. 1 minute. Dakika moja. Kuna watu wanarudia Raila Amolo Odinga kila siku wanaongea kwa Raila Amolo Odinga. Lakini ikifika mahali kwa kukaa kwa table, unapata wazendi wameenda kukaa huko. Unapata wakina Waparaja, unapata wakina nani, lakini sasa amesahau vijana. Mtu mwenye nikasirisha sana ni Babu Owino peke yake. Hata Babu Owino ndio. Na mimi naomba Babu Owino akwetu opposition ni peke yake tu. Asanteni. Cha kudanganya Babu.